Yay! Hello guys, hello, it's your boy Zanda over here. Yes, ni Zanda sai. So it's been 1.5 years ever since I posted my last YouTube video, and the last one wasn't so bad. But I remember that time I was still young, still things was just like still going. First of all, my first greetings to all the betrayed people in the society. You still have a life to live. But I'm gonna maisha kuishi. Na mambo ya wazazi sikusumbue. In other words, si mnajua naongelea watu wagani, watu wa DM. Sai wenyewe hawajielewi pinyo yako. Ah, sai kuna watu wenye obviously kuna mabeshte yako wajaluo wamesema tu baba hadi mwisho. Hata kama kwanza kuna wengine sana nasema at least tumeingia gava. You know, for me I do not judge anybody for that. Lakini watu na, according to Villain Mona, people are feeling betrayed. Hey, Raila is giving Judas. Apparently Raila is giving Judas. Kwanza ni Mona kwa gazeti, sijui The Star. Sijui ni gazeti gani hii hapa. Wamesema ati the devil wears kaunda and Raila is a tailor. Hey, hapana we. Mali mefika sasa watu wa gazeti ni kama aogopi sahi. Watu wa gazeti aogopi. News peke yao wamebaki kuogopa. Hey. For those who are feeling betrayed in the society, msijali. Maisha haijaisha. Bado haijaisha. You can still fight for your rights. As for me, nita support tu penye iko. Sin ma online tuaje. Ma online ninjas hapo sasa. But for now, poleni, msurvive tu, msijali. Hiyo ilikuwa the first greetings ya kuambia watu. Second thing, oh, life has not been so bad after all. Apart from your story ya pesa na hizo vitu. Eh, kuna watu ni mwai, kuna watu, wai, zae. Aki walai Ruto. Aya hapana. We, hiyo story ya Murkomen. Niko sure watu wengi wakoza like. Bana na Eldoret nasikia watu wameanza parade. Asante kurudisha Murkomen kwa cabinet ama sijui ni nini. Ai zai. Alafu wameweka kwa sports na youth affairs. I swear. Sijui ni Ruto kuonyesha madharau ama ni nini. Sielewi hiyo part vizuri. But zai. Ai. Hiyo ni kama Ruto amwambia tu, "We, majamaa, hey fellow Kenyans, mmekuwa mkiriot. Chukua hiyo." Chukua hiyo. Ai, hapana. Yani, amamua kuweka the guy mwenye mlikuwa anataka kumtoa ile kabisa. Ndio, anawasimamia sasa. Ndio, anasimamia afya zenu sasa. Hey, Ruto. Na bado atenda hiyo, nitoaji? Bado atenda hii mambo ya nitoaji? Paris. Bado atenda Paris? France? Sika, kama atenda, hiyo najua itakuwa mbaya zaidi. Na mwamba saa atakuwa anapiga manduru na shangeni vitu gani zinaendelea. He? Lakini mambo ya poli. Bana, huu president amefanyia nini bana? Anafanya mpaka mabadi wameanza kuwa political analysts. Wanatokea kwa news asubuhi na kina Caswell. Wanagombana na wazee kwa government. Like, why? Mbona ametufanyia hivi? Alafu Uganda. Uganda are trying to match Kenya. They are trying to match Kenya's aura. Ili backfire vibaya sana. Wallahi, walitoke tu hivi siku moja. Hawaonekani tena. Wallahi, historia ya Uganda sijaisikia tangu hiyo siku. Mimi nasikia tu wakigombana tu online. Waliachana kwa ground. Ai, Uganda. Lakini Kenya, tuko na
a different type of aura. Wacha nisema tu hivyo. Yetu iko juu, yetu iko juu. Aya, watu, yani, sikuizi imekuwa mpaka, Monday, kazi, Tuesday, mandamano, Wednesday, kazi, si yote walikuwa merimix yo ngoma. Yeah, yo story yote sasa. So, people walikuwa merimix yo ngoma. Aya, Ruto, amaonyesha watu kidole. Aya, Raila, amaambia watu, majama, mista kujua, minataka kazi. Sinyi mlinikata, aya, kuendeni huko, msikie vibaya huko. Alafu, njo mambo files ikaanza kurudi. Ati apparently in the fourth handshake nye Raila amekuwa. Now the funny thing, Raila amekuwa kwa handshake ya Moi. Moi, yeah. Oh my goodness. So Raila amekuwa handshake ya Moi. Amekuwa handshake ya Kibaki, ili ya 207. Amekuwa Uhuru, amekuwa, oh my goodness. Na bado anaendelea. Ay, lakini... Alafu waparanya, e-tweet. Ay. Ereme niua. Guy. Enyeo, unajua shida ya politicians. Awajuangi ku unaona old, nituaje? Vitu walikuwa nasema kitambo. Shida sahi iko kwa internet sahi. Awezi change, awachangingi. Guy. Yoyo, imetokea hivyo. Bas. Story imeisha hapo. Aya, Joho. Mimi Hassan Joho nikitaka kuongea. Mimi, I don't even dream of engaging with them. Ati huyu akitaka aje aongee sio na mimi nionge na Ruto nini? Mimi nikamtafute atanipa nini? Wheelbarrow. Sasa tunangoja Joho apewe wheelbarrow yake. Shika hiyo fanya kazi. Oh my goodness. Kai. Hii vitu gani hizi kusema tu kweli? Na mbona president anatufanyia hivi bana? Mpaka tunakuwa political analysts. Waza kukagua vitu za politics. Wanaanza kusoma constitution. Na sayo shule high school. Haya. Au kungangana kushika mambo ya constitution. Walikati hivyo kasema tu majama. Hata kuja exam. Watu nalifanya last year. Haikuja exam. Sasa kuna jegani some. Yo constitution na hita kuja exam. Hey. Ndiyo ina rutesa sahi. Watu articles juu nini of the constitution of Kenya. Walai. Kama umesomezo vitu. Ay. Kama ulisomezo vitu kwa at least sahi unaelewa. Wengine tu tunafloat tu hapa. Hatuoni kitu yote. Tunangoja tu watu wengine wachambue. Afsa tufuatilie nao sasa. Lakita bitu tuanze kuchambua. Whatever. Hatuna stress mingi hapo sana. Any drama ya politics, sindio? Mm-hmm. Drama gani ingine tuko nayo? Kuna drama ingine apart from hiyo. Apart from betrayals, kurukwa, the basics. Yeah, apart from the basics, hakuna kitu ingine ina flow. Yeah, so hiyo ilikuwa, it's been a while since ni... The update is YouTube, but yeah, so I might remove a video tomorrow. Oh, I might post a video tomorrow. Hopefully, tuona vile mambo ita flow. Na iki flow vizuri, it's good. If it's ipo flow vizuri, it's nice. So yeah, tuongea tu kesho, my guys. It's your boy Zanda. Like, share, subscribe. Na if you can support, I will feel nice. So yeah.